Ame jawana rehema. Now the farmers can prepare their crop. Sasa wakulima wanaweza kuandaa mimea zao. Prepare the land and put the seed in the soil now. Andaeni mashamba zenu na muweke mbegu katika udongo sasa. And I've decreed it will also be a bumper harvest. Na nimetangaza. Especially in Bometia. Na nimeamrisha na kutangaza ya kwamba pia yatakuwa mavuno tele tele kabisa hasa kabisa hapa Bometia. Amejawa na rehema.